Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni sana. Kwanza ni kumshukuru mheshimiwa Ahama kwa huu mwaliko na kazi jema ambayo ameifanya. Hii inaonyesha uwajibikaji. Ati mtu anaweza watu waombe basari, aandike list ya wale wote amepata na wale hawajapata anaandika list na sababu ambayo hawakujapata. Hivyo ni kuonyesha kuna uwazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na pia nimshukuru kwa kazi njema ambayo ameifanya katika eneo ya Nakuru ya Magharibi. Nasema mimi nimekuwa hapa nikiona hii town. Nimeona ile kazi imefanywa ya barabara. Watu wa Rada ni Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Rada nimeona ile maneno imefanywa kwenu. Watu wa hapa umeona ile maneno imefanywa. Na Bwana Arama amefanya kazi hajafanya? Amefanya. Amefanya hajafanya? Mwenye macho ajui nini? Na niwaambie zawadi ambayo mnaweza pea kwa heshima Arama kwa hiyo ambayo amefanya ni kumchagua tena. Ani wazungu wanauliza if it is working, why fix it? Yes. Kama inafanya kazi, kwa nini ubadilishe? Si ni kweli? Yes. Kwa hivyo naomba tuendelee na wale ambao wanapiga kura. Mimi nimeambia ukipata sura ya Alama hapo amesema ni number 1. Kama unampenda unaweka tick. Kama umpendi unaweka X. Hapo tu kwa jina yake. Mimi naweka tick kama unampenda, kama umpendi uweke X. Hapo tu kwa jina yake. Na hiyo kazi tutakuwa tumemaliza ya mheshimiwa Alama. Sasa niongee kuhusu mimi. Naomba kiti ya Senate. Na tukumbuke kazi ya Senate ni gani? Senator ndiye ako na kazi tatu, lakini nataka kuongea sana kuhusu kazi moja. Wakati pesa za Kenya zinagawanwa, ni gapi itakuja na full county, gapi itaenda Kisii, gapi itaenda Migori, gani itaenda Mombasa, gani itaenda mahali fulani, yule mwenye kukati kwenye hicho kikao na kutetea na kuwakilisha county si mwingine bali ni nani? Senator. Kwa hivyo unahitaji mwetu mwenye jasiri ili aende akupiganie, aende atutetee ili tupate rasilimali zaidi. Mkumbuke kaunti yetu ile pesa inapata ni kidogo sana ikilinganishwa na ukubwa wake na wingi wa watu, kwa sababu tuko watu wengi sana katika kaunti ya Nakuru. Na ndio nawaomba muangalie kaunti zingine, wale watu zinachagua akina Orengo, akina Omogeni, akina Kindiki, akina Murkomen, kwa sababu wanajua kazi ya senator ni mtetezi wa watu. Ndiye anaenda kuwatetea katika Senate. Kwa hivyo na hapa Nakuru tuangalie sana tusije tukapoteza. Unajua, najua hiyo chama kingine wameenda wamezunguka wakakosa mtu. Wakatafuta mama mwingine anapitanga pombe pale Naivasha. Sasa ndio mnaletewa mama Pima hapa atimtachagua. Mtachagua mama pombe ama mtachagua? Mtu kazi yake ni kupika pombe inaua watu njoro. Anapika pombe inaua watu bahati. Anapika pombe alafu anafikia anasema ati yeye ako na kampuni kubwa inaitwa Keroche. Keroche inapika mikate ama pombe? Inapika mikate ama pombe? Mnapea mtu wa pombe kula? Sisi ni wacha Mungu na tunajua ile njia tunaelekea. Si hata umeona madhara huyo jamaa alikuwa hapa. Mnataka watu wanakuja hapa wanazunguka hivyo asubuhi? Kwa hivyo ni vizuri tujiangalie na tujue mahali ambapo tutaenda. Ingine ambayo ningetaka kuelezea ni mkumbuke maneno na mheshimiwa Arama ameongea sana kuhusu gavana wetu. Mnakujua PGH kwa sababu iko na kuwest vile imetengenezwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Ametengeneza cancer center. Yes. Amba vile watu na kubwa walikuwa naenda Kenyatta kutibiwa cancer, sasa wanakuwa kutibiwa hapa Nakuru. Na hiyo ni sahihi sahihi. Twende ingine hapa, ECD zimejengwa. Zimejengwa hazijajengwa? Zimejengwa hazijajengwa? Zimejengwa. Haya, walimu wameajiriwa wa ECD. Wameajiriwa hawajaajiriwa? Si hata mheshimiwa Rama amesema alikuwa anaenda kutetea mtu, atakuta ameajiriwa tayari. Jana wameandikwa 350 ECD teacher na Kuru County. Kwa hivyo mmeingia hapa shamba. Waliweka kabro kwa soko, ni kweli? Na hiyo mabati ya asbesto ikatolewa. Hapa chini, hospitali ya Roda imefanywa, imewekwa maternity. Kapkules imekuwa expanded. Kila mahali ukienda, na ukumbuke leo
hii Nakuru sahihi city, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo gavana angekuwa hapa, ameenda Moro kumfanya municipality. Last week alifanya Gilgil kuwa municipality. Leo ameenda Moro kufanya municipality. Na mkumbuke, ni vizuri tuongee ukweli. Tuongee tusiongee. Tuongee tusiongee. Kuna hao wanataka kuwa gavana hapa. Wao walipinga na kuni siwe siti. Walipinga hawakupinga. Walipinga hawakupinga. Wakati tulikuwa tunasema one man, one vote, one shilling. Walipinga hawakupinga. Walisimama na watu wa Nakuru? Hapana. Waliwasaliti watu wa Nakuru. Kwa hivyo ni vizuri tujue ni akina nani wanaoweza simama na sisi. Ingine ni tuseme hii maneno mheshimiwa Arama ameongea. Sisi ni watu wa Nakuru. Sisi ni watu wa Nakuru? Nakuru. Na tujue sisi tunaishi hapa makabila yote. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Sasa watu wasinje kutoka Murang'a wanakuja kutuambia maneno ya ukabila. Hiyo maneno waambie hizo ni siasa duni, siasa zimepitwa na wakati. Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Arama 2017 wakimchagua watu wa Mwariki. Unajua mimi nilifanya kesi ya Arama na Ochoki. Kwa hivyo mimi nilikuwa wakili wa IBC na returning officer. Kwa hivyo niliangalia the voting pattern. Watu wa Mwariki. Hao ni Wakikuyu ama si Wakikuyu? Walichagua Arama 2017. Hawakujua ni Mkisii, sasa hivi wamejua ni Mkisii. Ama Arama amekuwa Mkisii 2017. Arama ni ukabila. Arama alizaliwa akiwa Arama. Ni kweli si kweli? 20 na niongee pia sasa na Wajaruo na Waruja. 2013. Mlichagua Arama ni kweli? Sasa hiyo hapo Mkisii, sasa hivi wamekuwa Mkisii. Unajua tuangalie hii siasa ya kupiga upuzi kuletewa hapa maneno ya ukabila. Atimchagua mtu kwa sababu ya kabila. Mimi nimesimama hapa mbele yenu. Naomba kura ya Wakikuyu peke yake? Hapana. Sinaomba kura ya kila mtu. Yes. Watu wa Nakuru waambiwe sisi maneno ya ukabila tuliacha ba. Na huwa tunaishi hapa kwa sababu tunajuana. Ni kweli ama si kweli? Mimi jirani yangu ni Mkisii. The other side ni Mkalenjin. Na tunaishi na wao. Mimi hata ukiniambia nitoke hapa nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Mimi nikitoka Nakuru nitaenda Bigu. Tukubaliane hivyo. Sisi watu wa Nakuru tukitoka hapa, tukutane kwa baba. Na sio kwa baba Raila, kwa baba yule mwingine. Lakini kabla ya hapo tukutane kwa baba Raila. Alafu baadaye tuende kwa baba yule wa Bigu, kwa sababu hapo ndio tuko. Na naongea hivyo kwa sababu ya hao watu nilishangaa sana watu wanakuja hapa chini. Wanaanza kuongea na watu wetu. Mwaka naongea na Wakikuyu kuambia kama wewe ni Mkikuyu, chagua Mkikuyu. If the only qualification for you to be voted is your tribe, then you don't deserve to be voted. Ni kweli ama si kweli? Kama ile tu qualification uko nayo ni kabila yako, usichaguliwe. Simama uuze sera zako. Na sisi tunaomba kula kwa kila mtu. Na nimefurahi vile Mheshimiwa Rama amesimama hapa. Kila mara akisimama, ameomba kula ya kila mtu. Ni kweli? Anaambia watu wa huko Mugundi, nipatieni kula. Anawaambia watu wa Kaptembwa, nipatieni kula. Kwa sababu sisi ni watu wa moja. Watu wa Nakuru, wakisiwa hapa, ukifukuzwa utaenda wapi bwana? Watu wakisiwa watakukubalia huko? Si watakwambia urudi kwenu? Hata Wakare ambao mko hapa, ukifukuzwa uende atiende Bomet ama Kericho, hao watu watakukubalia? Sisi lazima tujue vile tutakaa kama watu wa mo. Na sisi huwa tumejipanga. Sisi huwa tumejipanga. Baba jana alisema hivi. Anahitaji senators na wabunge katika bunge. Kwa sababu, akipewa president, and Raila will be the president, take this to the bank. Yes. Raila will be the, on 9th of August, the fifth president of this republic, will be none other than Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo, watu wazoea rais wao mapema. Wazoea rais wao mapema. Lakini sita alisema hivi, alisema hivi, sio mimi na mkuu tu alisema. Mkisipo mpea senators, mkisipo mpea wabunge, hao watu wengine wakiingia bunge, watafanya nini? Watamsumbua. Alisema watamfinya. Na alisema mahali watamfinya, mia yale mzee anakubaliwa kusema hiyo sehemu. Walisema watamfinya hiyo sehemu. Mnataka baba afinywe? Si mzee? Sasa hiyo ni ukipea hao watu wa chama ingine, ni kama unasema baba afinywe. Sawa sawa? Usikubali baba afinywe? Atafinywe.